Kanisani unajifanya umefunganya ile safari ya mbinguni, unajikuta huko, lakini kumbe umekuja wewe ni msindikizaji. Tunakwambia wewe mama usiwe msindikizaji katika safari ya mbinguni, na wewe baba pia usiwe msindikizaji katika safari ya mbinguni. Na hao ni watoto wa Yesu, wako tayari kwa karia vifungu na shairi la Biblia. Ni hayo, nambarikiwe.
Wanaume asipae nguo za wanawake, anayefanya hivyo ni chukizo kwa Mungu.
Ombolezeni enyi wakazi wa Yerusalemu mketupe. Fanyeni maombolezo juu ya vilele vya milima. Maana mimi Mwenyezi Mungu nimewakataa ninyi. Mlikizate kilicho sababisha hasira yangu. Yeremia 4 mstari wa 30 inasema, na Yerusalemu uliachwa uchi. Unakalia nini mavazi mekundu? Yanene kwenye pamba kwa dhahabu na kwenye paka haja machoni. Unajirembesha bure. Wapenzi wako wanakudharau sana. Wanachotafuta ni kukuua. Yeremia 13 mstari wa 23 hadi 25 inasema, je, ngozi aweza kuibadili ngozi yake au choe madoadoa yake? Kama aweza, nipo nanyi mwaweza kutenda mema. Ninyi mliozoea kutenda mabaya, kwa sababu hiyo nitawatawanya kama makapi yapitao kwa upepo wa jangwani. Hii ndiyo kura yako, bongo lako lililopimiwa na mimi, asema Bwana, kwa kuwa umenisahau na kutumaini uongo. Ezekieli 23 mstari wa 45 inasema, akawatuma wajumbe waitwao mbali, na akaja kwa ajili yao walioga wakajitia anga na kujipamba kwa juale. Kisha akawa ameketi kwenye makochi mazuri mazuri, mbele yao meza imetandikwa, juu ya meza hiyo ameweka ubani wangu na mafuta yangu. Basi kukasikika sauti za kundi la watu wasiojali kitu, kundi la wanaume walevi walioletwa kutoka jangwani. Waliwavisha wanawake bangili mikononi mwao na taji nzuri kichwani mwao. Ndipo nikasema, wanasere na mwanamke aliyechakaa kwa uzinzi, kila mmoja alimwendea kama anaume amwendavyo malaya, lakini uamuzi wa dereva atahukumu. Yesu anavyohukumu wazinzi na wauaji, kwa maana ni wazinzi na wauaji. Kutoka 33 mstari wa 5 hadi 6 linasema, alifanya hivyo kwani Mwenyezi Mungu alikuwa amemwambia Musa, waambie Waisraeli, ninyi ni watu wenye vichwa vigumu, nikienda pamoja nanyi kwa muda mfupi tu nitawaangamiza. Hivyo fueni mapambo yenu ili nijue namna ya kuwatendea. Hakika mpango wa Mungu. Tusome Yeremia 17 mstari wa 5 inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Yeremia 8 mstari wa 22 inasema, je, hapana zeri katika Gileadi? Huko hakuna dhabibu? Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu? Yeremia 30 mstari wa 17 inasema, nitakurudishia afya yako na madonda yako nitayaponya. Japo mwekwete uliyetupa mji Sioni usio na kutunza. Yeremia 46 mstari wa 11 hadi 12 inasema, panda uende Gileadi ukatwae zeri, ee binti Bikra Misri, unatumia dawa nyingi bure tu upate kupona kamwe. Mataifa yamesikia aibu yenu, kilio chenu kimeenea duniani kote. Mashujaa wamegongana wenyewe kwa wenyewe, wote pamoja wameanguka. Mathayo 10 mstari wa 1 inasema, akawaita wanafunzi wake 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu atoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Mathayo 10 mstari wa 7 hadi 8 inasema, mnapokwenda ubeleni hivi, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Zaburi 103 mstari wa 3 inasema, yakusamehe maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote. Zaburi 31 mstari wa 1 inasema, nimekukimbilia ee Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye. Kumbukumbu la Sheria 7 mstari wa 15 inasema, Mwenyezi Mungu atakuondolea magonjwa yote yakutesa kama aliyopata huko Misri.
somo ya 28 Mwenyezi Mungu asema hivi, zaeni jaze dunia mpate ongezeka. Shetani kaingelelea na kuleta family planning. Ametumia mbinu hiyo kuwanasa wanadamu. Amtegemeaye mwanadamu hakika amelaaniwa. Leo wauaji wamekuwa madaktari, wanaua viumbe kwa kufanya abosho. Madaktari wamevunja ile amri ya sita. Amtegemeaye mwanadamu hakika amelaaniwa. Nasikitika moyoni kwa kusema jambo hili. Madawa yametengenezwa na viungo vya wanadamu. Wanadamu wala wenzi wao pasipo wao kujua. Amtegemeaye mwanadamu hakika amelaaniwa. Ndugu zangu, tupate fahamu kuwa Yesu ni mponyaji. Tena yeye ndiye dawa ya uzima na kweli. Amtegemeaye na kumwamini hakika upona. Tuachane na madawa, tumtegemee Yesu daima. Amina. Elimu timpa kwa Mungu, tusome Wakolosai 2:8. Inasema, angalieni mtu asifanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya wale wa ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Timotheo wa kwanza 6:20-21. Inasema, ee Timotheo, elendee amana. Ujiepushe na maneno yasiyo adili, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu yetwayo elimu kwa uongo, ambayo wengine wakekeleo wamekosa imani. Neema na iwe pamoja nani. Wakorintho wa kwanza 3:18-19. Inasema, msijidanganye mtu yoyote miongoni mwenu akijidhania mwenye hekima mtindo wake dunia. Heri awe mjinga kusudi apate kuwa na hekima ya kweli, maana hekima yake duniani upumbavu mbele ya Mungu. Kwani maandiko matakatifu yasema Mungu anasa wenye hekima katika ujanja wao. Wakorintho wa kwanza 1:18-21 inasema, maana ujumbe kuhusu kifo cha Kristo msalabani ni jambo la kiupumbavu kwa wale walio katika mkumbo wa kupotea, lakini kwetu sisi tulio katika njia ya wokovu, ujumbe huu ni nguvu ya Mungu. Maana maandiko matakatifu yasema, itayaribu hekima yao wenye hekima, na elimu ya wataalamu nitaitupilia mbali. Wapi basi mwenye hekima? Wapi basi mwalimu wa sheria? Naye bingwa wa mabishano ya nyakati hizi huko wapi? Mungu ameifanya hekima ulimwengu kuwa upumbavu. Maana kadri ya hekima ya Mungu, watu hawezi kumjua Mungu kwa njia ya hekima yao wenyewe. Badala yake, Mungu amependa kuokoa wale wanaoamini kwa njia ya kile ambacho wenye hekima anakiona kuwa ni upumbavu. Yaani, ujumbe tunaohubiri. Mhubiri 12:12 inasema, tena zaidi hayo mwanangu kubali maonyo. Hakuna mwisho wote wa kutunga vitabu vingi na kusoma sana uchosha mwili. Tofauti kati ya sayansi na Biblia. Tofauti ya kwanza, sayansi inasema mwanadamu alitoka kwa mnyama, sokwe mtu, yaani Homo sapiens. Ilhali Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mavumbi ya udongo. Mwanzo 2:7 inasema, basi Mwenyezi Mungu akamuumba mwanamume kwa mavumbi ya udongo, akampolezea pwani pumzi ya uhai, na huyo mwanamume akawa kiumbe hai. Tofauti ya pili, sayansi inasema dunia inazunguka jua, yaani revolution of the earth. Ilhali Biblia inasema jua ndilo lizungukalo dunia, bali dunia imesimama. Yoshua 10:12 inasema, wakati Mwenyezi Mungu alipatia amri mikononi mwa Israeli, Yoshua alimwomba Mwenyezi Mungu mbele ya Israeli wote, akasema, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, wewe mwezi, katika bonde la Ayaloni. Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake. Tofauti ya tatu, sayansi inasema hewa tunayopumua imetoka kwenye miti. Ilhali Biblia inasema
shampoo. Panzo moja sina saadesa. Esema, Mungu akema. Amale katikati ya maji. Ewa chenga isemo mele. Owa kale panyanga. Aka ya chenga maji ya leo. Aka ya leo chene anga ilo. Eka ya ilo. Tofauti ya tano. Saase na sema. Toma kweze leaji wa maji. Ena ebe vela inasema. Toma choshoka kile leaji wa maji. Na kongoto na kipande cha mti. Wafalma apele seta. Mstaro atano ade seta. Ena sema. Moja alipokuwa anakata miti. Choka yake likachomoka na kuanguka majini. Akalia akisema. Sasa bwana yangu nitafanya nini. Choka ile tulikuwa tumeyatema. Elisha akauliza, imeanguka ape? Mtu huyo akamwonyesha. Elisha akakata kejete na kuketoka majini. Papo hapo shoka likaelea juu ya maji. Tofauti ya sita. Sasa inasema, kuna dawa zinazoweza kupinga magonjwa. Yaani, preventive drugs. Elale bebela inasema, unapotii sauti ya Mungu wako, utapata na magonjwa. Kumbukumbu la sheria 28 mstari wa 15 inasema, lakini kama mtaitii sauti ya Mwenyezi Mungu, msipokuwa waangalifu kutekeleza amri zake zote na masharti yanayoamuru leo, basi mtapatwa na laana enzi zote. Tofauti ya saba, sasa inasema, kuduma lipa afya njema unapokula lishe bora. Yaani, balance diet. Bila inasema, Mungu akikubariki chakula, hata kama ni dhaifu, bado utafanya afya njema. Kutoka 23 mstari wa 25, inasema, mtale tumekea mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, nami nitawabariki kwa chakula na maji, na kuyaondoa magonjwa kati yenu. Tofauti ya nane, sasa inasema, mahitaji makuu ya wanadamu ni food, shelter, and clothes. Yaani, basic needs. Ilale Biblia inasema, mahitaji makuu ya wanadamu ni chakula, mavazi na ulinzi. Mwanzo 28 mstari 24 21 inasema, kisha Yakobo akaweka nadhiri akisema, iwapo yeye Mungu atakuwa pamoja nami na kunilinda katika safari yangu, ukinipa chakula na mavazi, ili nirudi nyumbani kwa baba yangu salama, ewe Mwenyezi Mungu utakuwa Mungu wangu. Tofauti ya tisa, sasa inasema, mtu hawezi kutembea juu ya maji bila kuzama. Ilale Biblia inasema, waweza kutembea juu ya maji kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mathayo 14 mstari 25 inasema, isipo karibu na mapambazuku, Yesu aliwaendea wanafunzi wake akitembea juu ya maji. Tofauti ya kumi, sasa inasema, kuna eluara, yaani sphere. Ilale Biblia inasema, dunia ina pembe nne. Ufunuo wa Yohana 7 mstari wa kwanza inasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne amesimama katika pembe nne za dunia, akishika pepo nne za dunia. Ilo pepo zivumeata kidogo, wala katika nchi, wala baharini, wala kwenye miti. Amina. Hawa ni watoto kutoka Bright Icon Geniai. Kwa hiyo mbarikiwe. Vanessa Stewie. Vanessa Stewie tena. Kwa majina yangu naitwa Yvonne Wawera, niliotoka na Yesu Bwana. Nasoma vifungu kutoka kwa Biblia. Nasoma kitabu cha Zaburi 27. Inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia, kwa nini?
Petro wa kwanza hadi wa 12 inasema na Yesu alipoona makutani alikwenda mlimani na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia akafungua kinywa chake akawaambia heri walio maskini wa roho maana ufalme wa mbinguni ni wao heri wenye huzuni maana watafarijika heri wenye upole maana watairithi nchi heri wenye njaa na kiu ya haki maana watashibishwa heri wenye rehema maana hao watapata rehema heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu heri wapatanishi maana wataitwa wana wa Mungu heri wakuudhiwa kwa ajili ya haki maana ufalme wa mbinguni ni wao heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Tasoma kitabu kingine kutoka kitabu cha Yohana 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila atendaye mabaya huichukia nuru wala haji kwenye nuru matendo yake yasije akakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika nuru. Nasoma kitabu cha Yohana wa kwanza 1:5-7 inasema na hii ndio habari niliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu ya kwamba Mungu ni nuru wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba tunashirikiana naye tena tukienenda gizani twasema uongo bali tukienenda katika nuru tunashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Yohana 9:5 inasema muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Nasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27:17 inasema na alaaniwe amdharauye baba yake na mama yake na watu wote waseme amina. Asanteni baba. Baba nichukue.